Mimi bongo zozo niko hapa London, yani katikati ya dunia kusema kweli. Afu unajua nani nimekutana na nani? Nimekutana na mtu maarufu sana, maarufu sana huyu. Niko na Salim Kikwete. Kikeke. Ah, na wachanganya. Hey, sema Salim. Mimi ndo Salim Kikwete. Nimechanganya bongo zote kamchanganya hii Salim. Salim na mimi tuko kwenye chama kimoja kinaitwa chama cha kubisha uzee. Unaona sisi hatuzeki, eh? Bongo zozo nimemwambia ukubwa uzee ni hapa. Uzee ni hapa. Hera basi mimi ni mtoto kabisa basi wa miaka 7. Bado kinda bwana. Au vipi? Bongo Zozo ametoka mikoani kuja kunisalimia leo mjini. Ameniita mchamba sijui. Ananiita kijana. Na kama Salim anakuita wewe kijana, ina maana kweli ni sifa kubwa sana. Eti.